mwakale ndo mema kwa sasa vimebadilika. Shetani zimetawala dunia, wengi hawajui wakizani ndio maendeleo ya dunia. Huruma ikimbie wapi dunia, wanifanya nitambike nini? Niangalie wapi dunia, wanifanya niogope nini? Karuhusu nani kuoana watu wa jinsia moja? Shetani zimewakumba, huruma huruma. Hivyo basi rudi baba. Okay. Hatutete, hata viongozi nao wanaongoza inchi wakitenda wema wachukiwa. Shetani katawala dunia, upumbaza watu wasielewi chochote. Hii wanadamu, tufumbue macho tusilalishwe akili. Mipango ya shetani kwetu. Wana mtu kupigwa mawe, ulalishwa njaa kwa ajili ya jina lake Yesu. Basi na kuita Bwana, uje, uje Mesia. Shambulie mwaja hawa bakimbiza hapo bana, maana yake bana shangaa kama ni kuongea maneno shahidi ni siku za mwisho. Magonjwa mengi yametengenezwa duniani, lengo ni kumaliza wa Kristo. Afrika, damu za watu za mwagi kazi sizo na hatia. Asimame nani yo atutete, hata viongozi nao wanaongoza inchi wakitenda wema wachukiwa. Shetani katawala dunia, upumbaza watu wasielewi. Shetani kwetu, wana mtu kupigwa mawe, ulalishwa njaa kwa ajili ya jina lake Yesu. Basi na kuita Bwana, uje, uje Mesia. Uje leo tukuita, e Baba, uje leo, uje leo. Toka taifa la Israeli, Jesus,
kumaliza wa Kristo. Afrika damu za watu za mwagi kazi sizo na hatia. Asimame nani yo, atutete. Hata viongozi na wanaongoza inchi wakitenda wema wachukiwa. Jitani katawala dunia, ukumbaza watu wasielewe. Shetani kwetu siku ya jana mtu kupigwa mawe ah kula Bako boa. Kuongea maneno shahidi msiku za mwisho magonjwa mengi yametengenezwa duniani lengo ni kumaliza wa Kristo Afrika damu za watu za kazi sizo na hatia asimame nani yo atutete hata viongozi na wanaongoza inchi wakitenda wema wachukua chitani katawala dunia ukumbaza watu wasiele Shetani kwetu ya na mtu kupigwa mawe kulalishwa njaa kwa ajili ya jina lake Yesu basi na kupita Bwana uje Yeah.
Sana. Nafikiri sehemu zenu zime